autotest ni kipimo ya kujaribu kama uko na infection au ugonjwa ya VIH. Kabla ya mimi kwanza, paka niwe na saa au simu yangu ya mimi kutizama saa. Sasa natizama fasi ni ya kuikaa vizuri, ikuwe fasi vizuri ya mimi kutosha kila kitu kiko ndani ya kartuni ya hii autotest. Nafungua. Ndani tuko na autotest. Naweka hapa. Na kuna kartasi ya mafundisho. Kuna kompresi ya kitambaa hii ya kusafisha kidole kama ukisha maliza kila kitu. Kuna kitambaa ya dawa wewe kusafisha kidole kabla wewe kujaribu hii autotest. Na hii kopo sipor ya wewe kutia autotest ndani. Sasa nakamata hii autotest nitafungua ndani. Autotest hii naondoa kichwani ya mimi kuweka ndani ya sipo paka ifunge vizuri. Na kuko kivinyo ya sindano na pansema ya mimi kufunga kama nikisha maliza kila kitu. Sasa nikiweka yote yote hapa, sapaki napasha niende nikaoshe mgono. Nakosha mgono, napanguza mgono vizuri kwa kukausha. Baadaye nachukua sasa hii kitambara ya dawa, nasafisha kidole vizuri. Nasubiri dakika tatu. Kama kidole kinakauka vizuri, nakamata sasa kile kivinyo, natoa kichwa, nageuza, nadivinya vizuri hapa nguvu. Nikimaliza kudivinya siwezi kuanjiria tena mara ingine, manone nikitumio ya mara moja. Sasa navinya kidole. Nikisha kuvinya kidole, nakamata hii tambara ya compress na panguza. Nikipanguze sasa tena na vinya tena mara ya pili ya mimi kutoa tena damu kubwa. Natoa sasa hii autotest. Kichwa ninaangalia chini na chukua damu. Nikimaliza kuchukua damu naingisha hapa kusipoa. Paka kirie mara tatu. Kwanza, ya pili, ya tatu. Njia ya mwekundu inapanda, kunjia ya kwanza. Nakamata tena hii, na toa damu. Asa nakamata pansema. Nafunga kidole. Nisha funga kidole. Nakamata simu yangu kwa mimi kutizama saa. Saa 15 imefika. Nachukua sasa autotext niangalie kama njia ya maua imepanda njia ya kwanza. Njia ya maua inapanda njia ya kwanza second sina na ugonjwa ya VIH. Sasa kama ile njia ya maua imepanda tena njia ya pili, second niko na ugonjwa paka nitizame nikaone dokta au kutafuta na centre ya depistage. Ni ya bure na hakuna mtu mwingine atajua, itafaa wewe peke yako na wale watu. Na pale pale tu umejikinga
kwa wewe kule, usiletee ugonjwa kwa wenzako. Kujikinga kama uko mwanamke, unajikinga kuna kondom ya wanawake na kondom ya wanaume. Unajikinga maneno ya usiletee wenzako ugonjwa ya VIH. Baadaye kukimaliza kila kitu, sasa unakamata ile cartoon. Unaingisha kila kitu ndani. Vile ulijitosha na vile utarudisha ndani. Nimeshaingisha kila kitu. Nafunga, maneno inapasha hawezi kutupa barabarani. Paka unaenda kuletea kufarmasi.